Tunaziweka chuki na hasadi kwa wale walioruzukiwa, waliopewa maisha, waliopewa riziki, wamepewa mali. Na pia tuelewe ndugu Waislamu, chuki na hasadi inaanza kumtafuna alhaqidi walhasidi. Kuna mtu maisha yake mpaka anaingia kaburini, sizungumzi na yule, na nikifa asishike jeneza langu, asiingie kaburini mwangu. Ana watu wengi anaishi katika hali hii mpaka anaondoka katika maisha haya ya duniani. Ni tabu gani ambayo anayoipata yeye mwenyewe kabla ya yule ambaye anayemchukia? Hutaki kusamehe, unaishi katika maisha gani? Ndio tunapata maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu ya kutia vitu ndani ya vifua vyetu, vitu ambavyo ni vichafu. Chuki, hasadi ni uchafu huu ndugu zangu, huu ni uchafu. Mwenyezi Mungu anasema wanaza'ana ma fi sudurihim min ghillin, kuonyesha kwamba ni uchafu. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama, baada ya hisabu kupita, watu wa motoni wakapelekwa motoni, wa peponi wanapelekwa peponi. Mungu anasema wanaza'ana, tutaondosha ma fi sudurihim min ghillin. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، ألا وهو الاتباع ما أمرنا الله به والاجتناب ما نهينا عنه من أفعال وأقوال، وقد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote naihusia nafsi yangu pamoja na kuhusieni ndugu zangu katika imani kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufuata yote aliyotuamrisha na kuacha aliyotukataza,
iwe ni matendo au yale tunayoyazungumza. Ndugu zangu, pia tuelewe kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo njia iliyokuwa salama, njia ambayo kwa wale watakaoipita basi wataokoka kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuingie katika njia hiyo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba wanadamu na akatuweka katika maisha haya ya duniani, na akatuwekea taratibu zetu zote za maisha, kuanzia riziki zetu, nafasi zetu na kadhalika. Na katika hayo ambayo Mwenyezi Mungu ameyapanga juu yetu, hakuna yoyote katika mwanadamu au kiumbe mwingine anayeweza kupangua. Alilolipanga Mwenyezi Mungu ndivyo litakavyokuwa. Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Qul ay kul ayyuha rasul linnasi jamia, sema Mtume sallallahu alayhi wasallam, waambie watu wote, wa khasatan almunkirun, na hasa wale wenye kupinga, waambie wote, Allahumma, e Mola, malikal mulk, wewe ndiye mmiliki wa ufalme, wewe ndiye mwenye kumiliki ufalme, mwenye kumiliki nafasi. Tu'til mulka man tasha'u, humpa ufalme, humpa nafasi umtakaye. Watanzi'u, na pia hutoa almulk, hutoa ufalme, humnyang'anya nafasi mimman tasha'u, kwa yule ambaye unayetaka kumuondolea. Watu'izzu man tasha'u, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye ambaye unayemtukuza umtakaye. Watudhillu man tasha'u, na humwachia kudhalilika umtakaye. Biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir, kheri zote zipo mikononi mwako na wewe ni mweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo kheri zote zipo mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fi qabdhatihi, amezishika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama amezishika Allah Subhanahu wa Ta'ala, huamua kumpa amtakaye na huamua kumzuilia amtakaye, humfanya akatukuka amtakaye na humwachia kudhalilika amtakaye. Ndugu zangu, huu ndio utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kile ambacho Allah ameamua kumpa mtu katika nafasi, cheo, hakuna yoyote yule anayeweza kuondoa. Na yule ambaye Mwenyezi Mungu ameamua kumuondolea, akamnyang'anya nafasi, akamtoa cheo, hakuna yoyote wa kumpa. Allahumma la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta
Hakuna wa kuzuia kile ambacho wewe Mwenyezi Mungu umekitoa. Mwenyezi Mungu akiamua Mwenyezi Mungu kutoa, hakuna wa kuzuia. Fanya utakavyofanya, huwezi kuzuia kamwe. Na Mwenyezi Mungu akiamua kuzuia, hakuna yoyote yule wa kutoa. Ndugu zangu, lazima tuyatambue haya, tuyafahamu haya. Tukiyafahamu, hatuwezi kupata tabu katika maisha haya. Waislamu, anasema pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha sukhriya. Anasema nahnu, sisi. Nahnu, sisi. Anajizungumzisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akijitukuza nafsi yake. Ndio maana akasema sisi, lakini huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Sisi ndio ambao qasamna, ndio tuliogawa. Sisi ndio ambao tumegawa bainahum, kati yao hawa viumbe, maishatahum, tumegawa maisha yao, fil hayati dunia, katika maisha ya duniani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mgawaji wa maisha haya ya duniani, kwa maana riziki zetu. Kuna mwingine amepata kingi, mwingine kati na kati, mwingine chini. Mgawaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye aliyesimamia katika kugawa riziki za wanadamu katika maisha haya ya duniani. Lakini pia tukawanyanyua baadhi yao darajatin, wakawa katika level za juu. Wengine wakawa level za juu, wengine akawa za kati, wengine chini. Mwenyezi Mungu ameyafanya haya lengo ili tuweze kwanza kutambua. Ukishatambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mfanyaji, wewe amekuweka chini na mwingine akamweka juu, basi huyu aliyekuwa juu aweze kuamili, kutendeana na huyu aliyekuwa chini, kwamba huyu aliyekuwa chini ambaye hakupata atamuona yule wa juu aliyepata. Kwa hiyo ima atamwambia nifanyie jambo fulani, nisaidie katika kazi yangu hii, nitakulipa kiasi kadhaa. Hili ndio lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba ukiona wewe umekosa, Mwenyezi Mungu anakutaka wewe basi umfate yule aliyekuwa na nafasi ya juu, aliyepata. Kama kuna kazi yoyote, kuna kibarua chochote, nenda ukaombe, nenda kuajiri, ufanye ili uweze kupata na wewe kupitia kwa yule. Ndugu zangu Waislamu, kwa utaratibu huu katika nafasi kama tulivyotaja mwanzo, na utaratibu huu wa pili katika riziki, katika maisha, Mwenyezi Mungu ndiye ametupangia kwa kila mmoja katika nafasi yake na kwa hekima zake kubwa anazozijua yeye. Kwa hiyo tunachotakiwa sisi ni kuyafahamu haya, lakini mwisho ya siku tuyakubali, tuingize katika nafsi zetu. Nafsi zetu zikubali, ziridhie kwamba ndiyo mipango ya Mungu alivyopanga. Lakini pamoja na kuwa amepanga, wewe Mwenyezi Mungu amekuweka chini. Je, ulale kwa sababu nimewekwa chini? Ubweteke kwa sababu umewekwa chini? Hapana. Fanya jitihada, fanya kazi, hangaika, kwa sababu mipango aliyoipanga Mwenyezi Mungu hajaidhihirisha. Ukajiona uko chini, ukasema mimi ndivyo nilivyopangiwa hivi hivi kuwa chini. Inawezekana Mungu amekupangia wewe utanyanyuka, lakini kunyanyuka huko, hangaika,
fanya jitihada, kwa maana usibweteke wala usilale ukasema mimi nimewekwa chini. Hapana, sio utaratibu wala sio mafundisho katika Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, kwa utangulizi huu, sisi kama Waislamu, lakini sio Waislamu tu, wanadamu wote hatutakiwi kuchukiana, kuhusudiana. Na tabia hii ya chuki, tabia ya hasadi, ndio imetawala katika nafsi zetu. Waislamu tunachukiana sana, wanadamu tunachukiana sana, tunahusudiana sana. Chuki na hasadi tunaziweka katika ile mipangilio aliyoipanga Mwenyezi Mungu, kwamba kuna wale ambao Mungu amewapa nafasi, wewe hukupewa nafasi, unaumia. Chuki, hasadi, dua mbaya kwa yule aliyepewa nafasi. Tunaziweka chuki na hasadi kwa wale walioruzukiwa, waliopewa maisha, waliopewa riziki, wamepewa mali. Kwa nini kapewa mali? Kwa nini maisha yake yako vile? Kwa nini yuko vile? Ndugu zangu, hatutakiwi kuhusudiana, hatutakiwi kuchukiana, kwa sababu uchukie, fanya husuda yule Mwenyezi Mungu kama amempangia pale, la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Pale alipomweka Mungu pale, wewe chukia, fanya hasadi, hakuna wa kumuondoa pale mpaka Mwenyezi Mungu aamue kwamba sasa wewe teremka, shuka hapa, ndipo atashuka. Hatutakiwi kuhusudiana ndugu zangu, hatutakiwi kuchukiana. Na pia tuelewe ndugu Waislamu, chuki na hasadi inaanza kumtafuna alhaqidi walhasidi, yule mwenye chuki na yule mwenye husuda. Yani yule ndo anaanza kuumia, yule ndo anaanza kuungua. Ndugu zangu, tujifunze kwa kisa hiki. Ni kisa ambacho kinaonekana kama cha ajabu ajabu, lakini wallahi kina mafundisho makubwa sana. Kisa ambacho kina anwani inasema akiyasu tamatimi. Akiyasu tamatimi, mifuko ya nyanya. Ni kisa ambacho kimekaa kinaonekana, lakini ni kisa kina mafunzo makubwa sana. Mwalimu mmoja siku moja akiwa na wanafunzi wake wadogo, yeye aliamua kuwafanyia kama mchezo vile, kwa sababu wanafunzi wadogo, akaamua kuwafanyia mchezo. Akawaambia kila mmoja akishaenda huko nyumbani na sehemu nyingine, akatafute mfuko. Kila mmoja akatafute mfuko, na ndani ya ule mfuko atafute nyanya aziweke ndani ya mfuko, lakini kwa sharti moja. Nyanya hizo utakazozitafuta, angalia wewe una watu wangapi ambao unaona hawa ni maadui zako, unawachukia. Ukishaona una adui mmoja, chukua nyanya moja, alafu andika jina lake pale kwenye nyanya, weka kwenye mfuko. Ukiona unao wawili unawachukia, chukua nyanya mbili, andika majina yao hivyo hivyo kila nyanya, weka ndani ya mfuko. Wanafunzi wakaondoka, wakaenda wakatafuta hiyo mifuko, na kila mmoja akatafuta nyanya akaziweka ndani ya mfuko. Wakarudi kwa mwalimu. Baada ya kurudi kwa mwalimu, mwalimu akawaambia, tayari mshatekeleza mliloagizwa? Wakasema ndiyo mwalimu. Akawaambia, sasa nataka kila mmoja huo mfuko ambao ameweka nyanya ndani yake, kuanzia sasa nakupeni wiki moja, ondokeni mwende, lakini hakikisha huo mfuko kila unakokwenda uko nao. Kila unakokwenda uko na mfuko wako, usiuache sehemu. Wanafunzi wakaondoka.
Wameondoka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Tunajua nyanya sio maharage, nyanya sio karanga. Zimeanza kubadilika, zimeanza kuvuja maji, zimeanza kuvunda uozo, zimeanza kunuka. Wiki inaenda hiyo. Kwa hiyo mtu amebeba nyanya zake, anapata ile adha ile ya uvundo, anapata yale maudhi ya kunuka, lakini ashaambiwa wiki moja, kila unakokwenda nenda nazo. Wakalifanya hili zoezi kwa tabu sana, mtu anahangaika, lakini ndo kashaambiwa na mwalimu. Baada ya wiki moja kuisha, wakarudi kwa mwalimu. Mwalimu akawaambia, madha tashuruna, naambieni nini mnahisi, nini mmekiona katika mfuko huo, katika zoezi hilo? Kila mmoja akaanza kusimulia adha aliyoipata, lakini kaonekana adha kubwa imekuja kwa yule ambaye nyanya zake zilikuwa nyingi zaidi. Akasema, mimi mwalimu nimepata tabu sana, uvundo, uozo, harufu, lakini ndio kwa sababu nishaambiwa niende nao mfuko huu kila sehemu, nilishindwa kuuweka, kwa hiyo nimepata tabu sana. Mwalimu akawaambia, hili zoezi ambalo mmefanya nyinyi mmelifanya ndani ya wiki moja tu. Zoezi hili linalingana na mtu ambaye ana maadui zake, na sio maadui, yani mtu amemchukia mtu fulani. Akishamchukia yule mtu, kila akitembea, kwa nini yule? Kwa nini yuko vile? Akilala usiku apate usingizi, anamfikiria yule. Kwa nini haanguki yule? Kwa nini haharibikiwi? Kwa nini? Ana adui mmoja, anayemchukia mmoja. Anao wawili, kashamaliza huyu wa kwanza, anakuja wa pili. Anao watatu, anao wanne, anao 10. Kuna watu, ndugu zangu, tuna watu wengi sana ambao tunawachukia. Sasa hawa wengi ambao unawachukia, ukikaa kila unapotembea unafikiria, unaanza kumfikiria wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka uwamalize hao. Lakini kuchukia huko sio kwa wiki moja kama walivyofanya wale wanafunzi. Kuna mtu maisha yake mpaka anaingia kaburini. Sizungumzi na yule, na nikifa asishike jeneza langu, asiingie kaburini mwangu. Ana watu wengi anaishi katika hali hii mpaka anaondoka katika maisha haya ya duniani. Ni tabu gani ambayo anayoipata yeye mwenyewe kabla ya yule ambaye anayemchukia? Ndugu zangu, sisi sote ni mashahidi. Kuna wakati huwa inatokea kibinadamu, inatokea unakwazana na mtu, kisha kwazana, kichwa chako kinaanza kuwaza juu ya yule mtu. Sasa huyo mmoja wakiwa wengi inakuwa vipi? Alafu na zoezi hili ukalifanya kwa muda mrefu, hutaki kusamehe, unaishi katika maisha gani? Ndio tunapata maradhi ya aina mbalimbali kwa sababu ya kutia vitu ndani ya vifua vyetu, vitu ambavyo ni vichafu. Chuki, hasadi ni uchafu huu, ndugu zangu, huu ni uchafu. Mwenyezi Mungu anasema, wanaza'ana ma fi sudurihim min ghillin, kuonyesha kwamba ni uchafu. Mwenyezi Mungu anasema siku ya kiyama, baada ya hisabu kupita, watu wa motoni wakapelekwa motoni, wa peponi wanapelekwa peponi. Mungu anasema wanaza'ana, tutaondosha ma fi sudurihim min ghillin, chuki zilizomo ndani ya vifua vyao kwa wale watu wanaokwenda peponi. Watu wanaokwenda peponi, pepo ni safi, pepo ni tahir, ni tahara, ni safi, haihitaji uchafu wa aina yoyote. Uchafu wa chuki, wa hasadi, Mwenyezi Mungu ataondosha, wataondolewa zile chuki zote, hasadi zote, waende peponi hali ya kuwa ni wasafi. Kwa nini sisi tunaendelea kuishi na uchafu huu? Uchafu umejaa ndani ya vifua vyetu. Tunachukiana sana Waislamu, tunachukiana sana. Na wallahi ndugu zangu,
nafsi ambayo ni khaliyatun, nafsi iliyokuwa imeepukika minal hikdi wal hasadi, isiyokuwa na chuki, haina hasadi. Nafsun radhiyatun mutmainna, hii ni nafsi ambayo iko radhi, ni nafsi ambayo imetulizana, haina shida ya aina yoyote ile. Yani mtu ambaye maisha yake yanaishi hajui kumchukia mtu, hajui kumhusudu mtu, wallahi mtu huyu anaishi maisha mazuri sana, vyovyote atakavyokuwa katika hali yake, awe nacho au hana. Lakini madamu anaishi hali ya kuwa nafsi yake imeepukika na chuki, hamchuki mtu, hamhusudu mtu, hajishughulishi kufikiria kwa nini, huyu wallahi anaishi katika maisha mazuri sana, tena maisha ambayo yenye kuridhiwa ndani yake. Lakini kinyume chake, nafsi iliyojawa na chuki, iliyojawa na hasadi, anahusudu watu, anawachukia watu, nafsi hii inapata tabu sana katika maisha haya ya duniani. Ndugu zangu Waislamu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelekeza, ahibba linnasi ma tuhibbu li nafsik, wapendelee watu lile ambalo wewe unalipenda katika nafsi yako. Hili limekuwa gumu sana kwetu, limekuwa gumu sana kwetu. Tunapenda kwa wenzetu waharibikiwe, tunapenda kwa wenzetu waliopo makazini afukuzwe kazi, tena na fitna unapeleka juu, na umbea unapeleka juu, maneno ya uongo unapeleka juu, uchochezi unapeleka. Lengo ni kumharibia yule aharibikiwe. Wewe utapenda kufanyiwa hivyo? Wewe utapenda ufanyiwe hivyo? Ahibba lidasi ma tuhibbu li nafsika. Kama wewe hupendi kufanyiwa hivyo, basi hata wenzio usipende wafanyiwe hivyo. Usiwachukie wenzio kwa sababu tu wameruzukiwa, kwa sababu tu wamepewa. Mruzuku na mtoaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ili tuweze kusalimika katika maisha haya, tuachane na chuki, tuachane na hasadi, kwa sababu hasadi, chuki vinatutafuna sisi wenyewe. Alhasadu yaakulu alhasanat kama taakulu an-naru alhatab. Hasadi, chuki zinatafuna mema, zinatafuna mazuri, kama vile moto unavyotafuna kuni. Namna unapoweka kuni kwenye moto, kuni zikawa zinateketea, na ndivyo mema yetu tunayoyafanya yanateketea kwa sababu ya mahasadi, ya machuki tulionayo ndani ya vifua vyetu. Tutasimamishwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukijiona tuna sala, tuna zaka, tuna hija, tuna amali mbalimbali, lakini baadaye tunakuja kuambiwa hatuna, amali zetu zimeliwa zote, zimetafunwa zote kwa sababu ya chuki, kwa sababu ya hasadi. Na pia tuelewe ndugu zangu Waislamu, hatuwezi kuingia peponi, la tadkhuluna aljannata, hamtaingia peponi hatta tu'minu, mpaka muamini. Lakini pia hatuwezi kuamini mpaka tupendane. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nikujulisheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu. Tutatoleana salamu ikiwa tumejawa na chuki ndani ya vifua vyetu? Tutatoleana salamu ikiwa mahasadi yametawala katika nyoyo zetu? Hatuwezi kuyafanya hayo. Kama hatutotoa salamu, manake hatuna imani, na kama hatuna imani hatuwezi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini hasadi, chuki iweze kutufikisha hali hii, tuje tuharibikiwe, matendo ambayo tunayoyafanya tukose malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tu ya chuki,
hasadi, kitu ambacho hakitumii gharama, ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo, ukaamua tu kwa dhati kwamba kuanzia leo mimi najivua kutokana na chuki, najivua kutokana na hasadi, ukiamua mwenyewe kwa dhati, unaliweza hili ndugu yangu Muislamu. Kwa nini tusiamue sasa hivi? Kwa nini tusiamue sasa hivi? Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja anawaambia maswahaba kwamba kuna mtu mmoja ataingia hapa msikitini, huyu ni mtu wa peponi huyu. Maswahaba walikuwa na tabia, wakiambiwa huyu mtu wa kheri, huyu mtu wa peponi, maswahaba hawamwachi, ya lazima waanze kumfuatilia, kwa sababu walikuwa wanatamani kupata yale ambayo wanaobashiriwa wenzao. Alipoingia yule mtu, maswahaba wakamwangalia. Sahaba mmoja akaambatana na yule bwana, alivyotoka tu kaambatana, kamuomba mpaka nyumbani kwake. Amelala anafuatilia, anataka aone huyu bwana vipi. Anasimama sana usiku huyu, kila akifuatilia hasimami usiku, akilala ile isha ndio mpaka asubuhi. Siku ya kwanza akaona labda leo amesahau, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hali yake ile ile. Mwisho akamvaa na kumuuliza moja kwa moja, ndugu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikueleza wewe ni katika watu wa peponi. Mimi nimekuja leo hapa kwa nia, nataka nijue nini unachofanya, una amali gani iliyozidi zaidi ya amali hizi ambazo tunazozifanya za kila siku. Akamwambia, mimi sina amali yoyote, sina amali yoyote ya ziada zaidi ya zile ambazo zinazofahamika, swala 5, ukarimu, wema, hizo ninazo za kawaida. Akamwambia, hauna jambo lolote? Akamwambia, isipokuwa tu mimi, yani hali yangu ilivyo, mimi ikifika usiku kabla sijalala huwa nakaa kwanza na kutafakari, kuna mtu leo nimechukiana, yani nimemchukia. Kwa sababu tunajua ndugu zangu, chuki haina sababu, yani kwa maana sababu yani itokee yule pale yeye ndo kakufanyia alafu ndio umchukie, haiko hivyo. Yani wewe unaanza tu kwa sababu yule ana nafasi, yule ana mali, yule siku hizi naye yule analinga sana, yule siku hizi mbona chuki tunaanza kuijenga, unaijenga unaanza kumchukia tu. Yule akasema, mimi ninapolala na hakikisha moyo wangu uko salama, sina mtu yoyote niliyemchukia, moyo uko safi kabisa, kila siku ninapolala lazima nihakikishe niko hivyo. Kumbe hili ndilo ambalo limemfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema huyu ni miongoni mwa watu ambao watakaoingia peponi. Kwa hiyo ndugu zangu, tabia hii unaweza ukaona ni ndogo kwa sababu inabebeka ndani ya moyo, lakini kumbe wallahi ni tabia ambayo ina madhara makubwa sana, ina athari mbaya sana katika dunia hii. Kwa wewe ambaye uliyeijenga hiyo tabia, unapata tabu, unaumia, unagugumia, lakini pia kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala unaenda kupata maangamivu yaliyokuwa makubwa. Tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala azipambe tabia zetu kwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu ajalie tumuige mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namna mtume alivyokuwa hawachukii watu, hana hasadi na mtu aina yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie hivyo. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم. ادعوا ربكم وأنتم موقنون بالإجابة يستجب لكم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا كافي المهمات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان،
اللهم انصر إخواننا في كل مكان. اللهم اجعل هذا بلدا آمنة رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. Vyasili, TAKWA Media, Makambako.